Amen. Pigia Yesu makofi tunapokaa. Hebu tukae mbele za uwepo wa Bwana. Huyu alikuwa naumwa, amejua saa hii baada ya kuomba kuna kitu kimetendeka. You are free in Jesus' name. I can be able to know, I can be able to perceive. That ending is gone, is demonic. Ita kuaffect again katika jina la Bwana Yesu. Sema amen. Tunatangaza Bwana anaweza kutenda, na anaweza kukomboa, anaweza kubariki, na anaweza kuinua watu wake. Sema amen. Ningependa kunena juu ya kushinda vita katika maisha yako. Kushinda vita katika maisha yako. Natangaza kwako na ujue ya kwamba wakati ulishampokea Yesu katika moyo wako, kuna vita vilitangazwa. Na watu wengi wanakaa kiolela tu pasipo kuwa na ufahamu ya kwamba tuko katika ulingo wa vita. Na wakati mwingi wengi wanapata majeraha, wanapata kuwa majeruhi, na wanapata hali ya kushindwa katika maisha haya, ni kwa sababu hawaelewi ya kwamba tuko katika ulingo wa vita. Na kwa hivyo nitaleta neno la Bwana akwetu ambalo ninaamini litaenda kukusaidia kupigana vita, na naenda kusoma andiko ambalo liko katika Samueli wa pili, sura yake ni ya kwa, sura yake ni ya tatu kifungu cha kwanza. Samahani, Samueli wa pili sura ya tatu kifungu cha kwanza. Biblia inasema, basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akistawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Nitarudia tena. Basi kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Nataka kunena juu ya kushinda katika vita vya maisha. Na ningependa kuleta neno hili kwetu siku ya leo, niseme tuko katika ulingo wa vita. Kuna nguvu ambazo tunapingana nazo kama watu walioitwa na Mungu, wakatolewa katika ufalme wa giza, wakaletwa katika ufalme wa nuru. Ni sharti tuelewe tuko katika hali ya vita, na tuelewe jinsi ambavyo tutaweza kufanikiwa katika maisha haya, na jinsi tutakavyoweza kusimama na tuweze kupokea baraka ambazo Mungu ameweka juu yetu. Na wakati nanena juu ya hizi vita, nataka niseme ni vita vya atima, the battles of destiny. Nataka niseme kila moja wetu, there is a destiny that you have in God, na kuna mahali uko, na kuna mahali Mungu anapenda uwe. Kuna mahali Mungu katika mpango wake anakusudia uwe. Lakini kuna vita viko, kwa sababu shetani anajua ukifika katika hatima yako utaweza kutimiza mambo makubwa kwa ajili ya makusudi ya Mungu katika maisha yako. Kuna mama anapiganwa naye asisimame katika ndoa yake, ni kwa sababu katika baadhi ya wale watoto Mungu amempatia, kuna yule aliye na hatima ambayo imebeba mataifa. Na makusudi ya shetani ni hiyo jamii iweze kuvunjika, hiyo jamii isiendelee, ili hao watoto wasiwe na mazingira mema, waweze kusoma na kufanikiwa na kufika mahali Mungu angependa wafike. Lakini nina habari njema leo, nikwambie, ukiona vita vinapiganwa katika maisha yako, jua si mambo yale tu yamekuzunguka, kuna yale mengine wewe hujaona. Na kuombea kama mama, na kuombea kama mzee, na kuombea kama kijana, elewa ya kwamba tuko katika ulingo wa vita, na kuna baraka Mungu amekuwekea, kuna mahali Mungu anataka ufike. Na katika hiyo hatima yako,
Iyo hatima yako sio yako peke yako. Hakuna hatima ya mtu ambaye inakuwa peke yake independent. Kila hatima ya mtu hapa imeshikana na hatima za watu wengine. Ukiniona leo niko hapa, hatima yangu imeshikamana na hatima yako. Kwa hivyo ni mara nyingi shetani ataleta vikwazo, ataleta hata hali ya kutoeleweka na kutoelewa. Ninapokukemea shetani pengine atakuletea mawazo, huyu mchungaji hakupendi. Nataka nikuambie, ni shetani anaelewa. Your destiny is connected with my destiny. Na najua ya kwamba kuwa chini ya mafuta haya utafika katika hatima yako. Na kwa hivyo angeleta sababu nyingi za kukutoa, lakini nakuombea Mungu katika jina la Yesu, utasimama na utashinda vita vya hatima. Lazima upigane vita vya hatima na lazima ufikie katika kile kilele Mungu amekuwekea. Biblia inasema vita vikawa vikali na vita vikaendelea kwa siku nyingi, vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Elewa, Sauli alikuwa mfalme na akawa ametawala, lakini wakati wake ukafika wa kuondoka na Mungu akainua mfalme mwingine, lakini vita vikaanza. Nataka nikuambie kuna vita katika maisha yako. Kuna vita kama vile vya Daudi na Sauli, lakini napendezwa ni kwa sababu Daudi alielewa siri, akaelewa yule aliye ndani yake ni mkubwa kuliko mara mia na nguvu zote za giza zilizokuwa kinyume chake, na kaweza kusimama. Leo nataka nikuambie kuna vita vya hatima yako. Kuna vita vya hatima yako. Kuna vita kati ya wema na uovu. Shetani anapigania hatima yako. Anapenda akaichukue na akaitawale. Mungu anapigania yako kwa sababu anataka usimame, ili wengi kukupitia wakabarikiwe, ili wengi kupitia wewe wakafikie hatima zao. Na kuombea katika jina la Yesu, utasinduka kwa usingizi, utatoka mahali huko na utaelewa vita ambavyo unavipitia. Si vita vya kawaida, ni vita vya hatima. Halo, ni vita vya hatima, na lazima mtu asukumwe na afike katika hatima yake. Kuna maandiko mengi nikisoma katika Biblia. Naposoma juu ya Daudi, naona vile Daudi alijaribiwa hata kuuawa. Na anauawa ili asikalie kiti cha utawala. Anapiganwa naye ili asikanyange kati atifikie hatima yake, ili makusudi ya Mungu yasiweze kutimia. Lakini napendezwa ni kwa sababu alisimama, na maandiko inasema vita vikaendelea kwa muda mrefu, lakini Daudi nyumba yake ikaendelea kustawi na nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Natangaza katika jina la Bwana, ninaposimama hapa ninasimama kwa neno la unabii. Natangaza vita ambavyo vimeendelea kwa maisha yako kwa miaka mingi, kwa mafuta yaliyo juu yangu, natangaza hizo vita vikafike mwisho. Ninatabiri nasema hivyo vita vikafike mwisho. Uliinukiwa na wachawi, ukainukiwa na watu wabaya, watake kukusukuma wakuondoe kwa nyumba yako, wakusukume wakuondoe kwa proti yako, wakusukume wakuondoe katika maono yako, natangaza katika jina la Yesu, pokea neema iliyokaa juu ya Daudi. Pokea neema iliyokaa juu ya Daudi iliyosababisha yeye astawi hata wakati wa vita, astawi hata wakati wa vita akastawi. Na ninatangaza kuanzia leo ninaposimama kwa madhabahu haya, wacha nyumba ya Sauli ikaanze kudhoofika, wacha wapiganao na wewe wakaanze kudhoofika, wacha wasimama kinyume chako wakaanze kuaibika. I prophesy in your life in the name of Jesus, hizo vita vitaendelea, hiyo aibu itakuwa sehemu yako. Natangaza kuanzia leo, Bwana wa majeshi asimame. Hey, asimame kwa maisha yako, asimame kwa ndoa yako, asimame kwa biashara yako, akutoe mahali huko, akupeleke mahali alikusudia uwe.
in the mighty name of the Lord. There are battles of destiny, and those battles must be war. Na kuambia hizo vita lazima ushinde. Huu si wakati wa kuinua mikono, huu wakati si wa kukata tamaa, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kusukuma. Ni lazima upigane na huo ugonjwa, lazima upigane na hao maandui, lazima utetee hatima yako. Na vita vikaendelea kwa muda mrefu. Kuna vita tunapigana vya hatima, na lazima tupigane, na lazima hatutakufa moyo. Hata kama tujapokea leo, tutapokea kesho. Kile tujapokea leo, tutapokea kesho. Hatutakata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikubatie siri ya jinsi ambavyo utaweza kushinda. Lazima utambue vita ambavyo unapigana auko peke yako. Salimia jirani yako, mwambie kwa hii vita auko peke yako. Msalimie vizuri huyo mwingine na kandi ana imani. Mwambie hizi vita si vyako. Kama utaweza kushinda vita vya hatima, lazima uelewe hatima yako imeshikamana na Mungu. Kwa hivyo kuanzia leo utapigana vita vya upusi. Lazima upigane vita vya Mungu. Pigana vita vya Jehova. Ni kwa sababu ukipigana na ye, na ukipigana vita vya Mungu, utapata ushindi. Daudi alielewa jinsi ya kupigana vita. Alijua jinsi ya kupigana vita vya Mungu. Wakati Israeli yote imeinukiwa na Wafilisti, Goliath amesimama kwa siku kama 40, anatokea na anawatukana. Watu wote wanaogopa. Hawakujua hizi vita vilikuwa vya Bwana. Waliona ni vita vya Waisraeli na vita vya Wafilisti. Leo ninakuja nikuambie, vita vingine unapigana si vita vyako. Daudi alipokuja kwa vita, alielewa hizi si vyake. Alielewa yeye ana nguvu, lakini alijua ni vita vya Bwana. Akasema, umekuja kinyume changu, una mikuki na mishale, lakini nimekuja kinyume chako kwa jina la Bwana. Ni kwa sababu vita hivi si vyangu, ni vita hivi ni vya Bwana. Kutoka leo uko peke yako. Elewa uko peke yako. Umepigana kwa maneno. Kuna watu umejibu kwa maneno au kustahili kuwajibu. Unapigana kimwili. Muhusishe Bwana kuanzia leo. Muhusishe Bwana. Hizi vita si vya kwako. Hizi vita vina mwenyewe. Jikabidhi kwake na utapata kushinda. Wana wa Israeli walijua wakati Musa kwa mlimani anapigana vita, Yoshua kwa pale anapigana vita, walipo Musa alipoinua mikono, aliinua mikono, kumbe kuinua mikono kwake kunaungamanisha na nguvu za Mungu. Ushindi ukipatikana pale chini au kuwa ushindi unapatikana kwa sababu ya ukali wa upanga. Ulipigana kwa sababu ushindi ulipatikana, maana mikono ya Musa ilikuwa juu na Mungu naye akaachilia ushindi. Kutoka leo inua mikono yako mbele za Bwana. Kutoka leo inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, sitaweza nikiwa sina wewe. Mwambie Bwana, kuja chukua ushukani. Imeongea hakuna mabadiliko. Nimepigana sioni njia. Sasa chukua nafasi. Hey, wacha Bwana achukue nafasi katika maisha yako. Na kuombea Mungu achukue nafasi katika maisha yako. Mungu akichukua nafasi katika maisha yako, ushindi utakuwa sehemu yako. Nataka ni kuonyesha jinsi ambavyo utashinda vita vya maisha. Jambo la kwanza, elewa vita vya kiroho si vita vya kimwili. Tuko pamoja? Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 unasema, hata kama tunatembea katika mwili huu, atubigani katika kwa nyama, atubigani kwa nguvu za ugali. Tunapigana na maroho wachafu wanaotawala anga ya kiroho. Tunapigana na hiyo jeshi ya uovu. Lakini tunapopigana na hii jeshi, nilikuambia Sunday hivi ya kwamba tayari ushindi ni sehemu yetu. Aya, tunaingia katika vita tukiwa tunajua the outcome. My victory is guaranteed. I am an overcomer.